Ah mwanangu jana Messi amepiga, amefunga magoli mwanangu. Almost matatu. Akimbiza kinoma yani Messi. Acha. Si ni huyu wa Yanga. Huyu wa Yanga ambaye alisema kumwisho wa siku kimpigia video call anasema nywele zimenyolewa kwenye masikio. Wakichukua makabati wanaambia watu leo tunaleza ya mvilingo. Kama sio tango mwisho wa siku anatia na kachumbaru. Kitia pilipili washikaji wanakuambia amechandua kama hajachandua wanakaa kama nani. Na mwisho wa siku mimi nimewazingatia sana kwenye vile vikao. Mbona unaongea vitu tofauti na mbona mbona na mwe? Wewe vitu tofauti gani wewe ndio uelewi? Kwani popo mbili zavuka mto bila kujua kwamba hasari na mbichi nyeusi usipoangalia watu wanasema karukuta zimechomeka kwenye mahindi. Ilikiiva tutasikia tas tas. Na mwisho wa siku likipasuka watu wanakuambia tu. Unamjua Deni wewe? Piga ngoma umuone kibiriti alivyo drum drum kwenye drum mate. Ah mwanangu unazingua ndo maana wanashikaji.